Bila kukawia tunaenda kusoma katika kitabu ya Kutoka. Kutoka sura yake ya 12 mstari wa 1 hadi 2. Biblia inasema, Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri akawaambia, mwezi huu utakuwa mwezi wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Amena. Waebrania sura yake ya 9 mstari wake wa 16 hadi 17. Waebrania sura ya 9 mstari 16. Biblia inasema, maana agano la urithi lilipo lazima iwepo mauti yake aliyelifanya. Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yu hai yeye aliyelifanya. Kwa hiyo hata lile la kwanza halikuanzwa pasipo damu. Maana kila amri ilipokwisha kunenwa na Musa kwa hao watu wote kama ilivyo amuru sheria, alitoa damu ya ndama na ya mbuzi pamoja na maji ya sufu nyekundu. 17 tu. Pana kuendelea. Amena. Tunamalizia na Mathayo 28 mstari wa 11 12 hadi 13. Biblia inasema, nao wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini, wakawapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka. Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi, wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamwiba sisi tulipokuwa tumelala. Mstari wa 14. Na neno hili liliposikilikana kwa liwali, sisi tutasema naye, nanyi tutawaondolea wasiwasi. Basi wakazitoa zile fedha, wakafanya kama alivyowafundisha, na neno hilo likaenea kati ya Wayahudi hata leo. Amena. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Niko kwenye madhabahu hii nikimshukuru Mungu kwa matendo mema ambayo amenitendea. Kufika katika madhabahu ya Betania Tanzania, nimemuona Mungu. Karibu mwaka mzima huyu nilikuwa nikikuwa na tatizo ya mguu. Yaani mguu ilikuwa imeuma sana. Ni kama walitupa uchawi moja, kwetu Kongo wanasema mulonge. Ni kama umesikia mguu imewaka moto. Maumivu inatuma usinzii usiku kama mchana. Na wakati moja nilimuita baba akaniombea. Maumivu yale yakaisha. Lakini ni kama adui alibadilisha system. Maumivu ikaisha. Lakini mguu huyu tu ikakuwa kama inataka kupoza. Siwezi kutembea mahali parefu. Siwezi kusimama muda mrefu. Bwana tusaidie. Hiyo hali hata kama nilienda kwenye kilio ni nini? Msiba. Kwenye msiba Kongo, nilikuwa na hiyo hali. Miezi yote 2 nilikuwa kule, sikukuwa natembea. Nilikuwa naikala fasi moja tu kwa sababu ya maumivu. Siwezi nikatembea. Lakini
ninamshukuru Mungu kwa sababu nilibeba kwenye wadokta mbalimbali. Na kila wakati Mungu alikuwa ananiambia, hautapata jibu nzuri uko kwenye unaenda. Tunzo la mguu, uponyaji wako utatoka kwenye madhabahu ukiwa ukifanya kazi yangu. Hallelujah. Mara nikisikia mganga mwingine, daktari anakuja anatunza habari ya mifupa, akili inakuja, ingawa ule alishindwa, acha niende kwa huyu. Ninapoamka asubuhi napanga kuenda, tayari Mungu anatuma neno, ukienda pesa unaenda kupoteza bure. Nilikuambia kama utapona kwenye madhabahu. Amen. Hallelujah. Amen. Na ilikuwa hivyo. Wakati mama na baba wamenialika na wanasema tafanya kazi, kwangu nilishindwa kuambia haitawezekana. Lakini nilisema acha niende, tutakapoonana tutaongea. Wengine wafanye kazi, siwezi nikashimami. Lakini tangu nilihubiri hapa, ile siku ya kwanza ilikuwa muujiza. Hallelujah. Muda ambao nilishimama hapa, hata kanisani mwetu Betania, kazi yangu ni kuketi. Wanaposifu mimi nakaa, wanapoomba nakaa, nachunga watu wanapofunga macho kuombea kutawanyika kwa mkutano, ndipo ninashimama. Naona ni aibu watu waone niko natembea kama kilema. Acha wakifunga macho nishimame polepole niende. Ndio ilikuwa maisha. Tumshangilia Mungu wa Betania Tanzania. Bwana asifiwe sana. Amen. Huyu ndiye Mungu anatendaka mambo ya ajabu. Hallelujah. Nimefika hapa na muona Mungu. Mungu akubariki mchungaji. Yes. Hii madhabahu ina mafuta ya kipekee. Asante Bwana. Ukitaka uamini, ukiamini utayaishi. Ukitaka ukatae. Ukikataa utaona wengine wanaona muujiza wa baba na wewe unabakia kushangilia tu. Hallelujah. Amen. Paulo anasema nini? Anaongea hivi, agano ili iwe na maana, agano ili ikamilike. Tusomee pale Waebrania 9:16-17. Waebrania 9 baba. Sikiliza mzuri. Twende haraka baba. Waebrania 9:16. Waebrania sura ya 9 mstari wa 16 na 17. Biblia inasema, maana agano la urithi lilipo lazima iwepo mauti yake aliyelifanya. Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu. Kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yuhai yeye aliyelifanya. Agano la urithi, ingawa baba na mali mingi, anaangalia watoto wake. Anasema hii mali nyingi ninayo, acha nifanye agano. Mkifaransa wanasema testament. Baba anafanya agano ya urithi. Anasema nina magorofa mahali fulani, nina kampuni mahali fulani. Hiyo itakuwa ya mtoto wa kwanza, hiyo itakuwa ya mtoto wa pili, anagawa mali yake yote. Na mara anaita wavoka wanawaitaga wanasheria, wanaandika, wanasema wakati nitakuwa nimemaliza safari yangu chini ya jua, hii mali yangu mutagawia watoto wangu jinsi nilivyopanga. Biblia inasema nini? Agano hiyo haitakuwa na nguvu wakati yule ambaye aliandika iko hai. Lakini atakapofariki agano itakuwa na nguvu. Hallelujah. Iko hai anaweza kubadilisha lolote lile. Lakini atakapofariki itakuwa na nguvu. Amen. Leo tuko na sherekea habari ya mwanaume aliyetingiza ulimwengu. Udongo ili
akafufuka, na leo yuko hai kwenye mkono wa kuume wa Baba akikuombea mimi na wewe. Haleluya. Yale yote alisema yatatimilika, utayaona kwa maisha yako. Yes. Maneno ya Mungu haiko hadithi. Usiyaone kama histori, usiyaone kama ni mifano, hapana. Aliyesema iko hai na iko nyuma ya neno lake ile ilitimize kwa maisha yako. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Aliyesema kama njooni kwangu nyote mnaolemewa na mizigo mizito nami nitawapumzisha. Hakusema uongo Kabisa. Mizigo yako uko naibeba. Haleluya. Unaibeba wapi? Mganga hawezi kukusaidia kwa lolote. Baba yako hawezi. Kuna mahali atafikia atachoka. Mama yako hawezi. Jirani yako hawezi. Kuna mahali atafikia atachoka. Lakini kuna mwanaume, leta mizigo yote. Ile nye waganga wameshindwa, ile wadokta wameshindwa, ile baba yako na mama yako wameshindwa, leta kwa Yesu. Alikufa na fufuka, iko hai kwa ajili yako. Haleluya. Tumshangilie kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Iko hai. Tuko naenda kwa haraka. Napendaka kabisa nisikwaze watu. Tunaenda katika Mathayo. Yesu amekufa. Wakati amekufa, wanaenda kumzika. Wakati wanamzika, Wayahudi wanaenda kumwambia Pilato, huyu bwana wakati alikuwa anadanganya watu, kuna neno alisema, lakini sisi hatuiamini kwa sababu haiwezekani. Hatukuona mtu amekufa kisha amefufuka. Lakini alikuwa anadanganya watu, anasema hatakufa kisha siku 3 atafufuka. Inawezekana amekwisha kuongea na mitume wake kuambia wakati ambao mimi nitakufa, mkuje muibe maiti yangu, kisha mtaenda kutangaza kama nimefufuka. Sasa utupatie waskari ambao watalinda kaburi ya ule baba, mitume wake wasije wakamuibe, kisha watutangazia kama amefufuka. Pilato akakubali, akatuma waskari, wakaenda wakalinda kaburi. Wakalinda kaburi siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya 3, wakasikia mtetemeko mkubwa. Mungu mwenyewe ameshuka, ameliviringa jiwe na Yesu akatoka mzima. Haleluya. Hawa watu walionesha kwa macho yao, na wakati waliona wakashangaa, wakasema ni vitu gani? Wakaenda kwa makoani kuwapasha habari, asema ule bwana amefufuka, yu hai kabisa. Wale wakaogopa, wakasema nini? Hii habari ikienea ulimwenguni pote tutapata aibu. Acha tupatie waaskari hawa pesa ili waende kusema kama mitume waliiba mwili wa Bwana Yesu. Wakawapatia pesa, mwende mukanyamaze kimya, lakini museme kama mitume waliiba mwili wa Yesu. Lakini hawezi kuzuia utukufu wa Mungu. Haiwezekani. Utukufu wa Mungu inaongeaka, kazi ya Mungu inaongeaka. Mungu ana sababu ya ushuhuda ya mwanadamu, mwenyewe anajitoshelea. Hata kama mwanadamu angekaa kimya, Yesu anasema mawe yatapiga makelele kwa ajili ya utukufu wake. Bwana asifiwe. Hata kama utanyamaza, usiseme yale Mungu alitenda kwako, Mungu atajipatia utukufu. Wakaenda. Barikiwa sana Baba. Lakini siri chini ya jua hakuna. Hakuna siri chini ya jua. Waskari walipoenda manyumba yao, wakakuta wake zao. Tunajua tangu Yohana Mbatizaji, waskari walipomwendea wakamuuliza Yohana, na sisi tutafanya je ili tuingie katika ufalme wa Baba?
Yohana akawaambia, toshekeni na mishahara yenu. Maana mishahara ya waskari kama hata kwa miaka hii ni ndogo, haikuanzia hapa. Tangu Yesu kabla akuje, mishahara ya waskari ilikuwa ni ndogo tu. Ndio maana Yohana alisema toshekeni na mishahara yenu. Haleluya! Lakini siku Yesu alifufuka, mishahara ya waskari iliongezeka. Haleluya! Mpaka walipoenda kabisa. Haleluya! Acha Yesu akutendee muujiza. Yesu akutendee muujiza. Pasaka hii isipite bure kwa maisha yako. Barikiwa sana Baba. Pasaka hii, Pasaka ni kusema nini? Ni kutoka. Kuna mahali ambapo Yesu anakutosha. Tangu sasa, tangu leo. Haleluya. Amen. Mama, Mungu anakupenda. Barikiwa. Mama, Mungu anakupenda. Nasikia ushuhuda bako nasema hapa. Watumishi wa Mungu wanakushuhudia. Hayo Mungu aliniambia niko nyumbani. Akasema, mama, unajaa moyo wa upendo. Na unakuwa na moyo wa kusaidia wale ambao wajiwezi. Na kazi yote ambayo umetenda kwa ajili ya utukufu wa Mungu, huko napanda. Na zile kazi ndizo ziko na kutetea usiku na mchana mbele ya Baba. Adui apande, ashuke, kwa maisha yako atapata mlango. Haleluya. Hatapata mlango kwa maisha yako, hatapata mlango. Na kuna njia ya baraka Mungu anafungua kwa maisha yako. Amen. Amen. Anaifungua. Maana matendo mema uko natenda, yale ulitendaka na mengine ukumbuke. Lakini mbinguni kuna kitabu ya ukumbusho. Mungu anaandika kama matendo ya watakatifu, na wakati naofaa anaifunguaka ili alipe walio wake. Muda wako umefika. Amen. Amen. Unakuja kulipwa na Mungu. Mungu anakuja kukufurahisha kwa ngazi nyingine. Maombi ya wateule wanakuombeaka usiku na mchana. Ile tu kusema mama, wanaomba Mungu, kumbuka mama. Kumbuka mama kwa yale alitenda kwangu. Ile maombi nafika mbele za Mungu. Na Mungu anakuja kutendea. Haleluya. Dada yangu. Jina lako nani dada? Wewe hapo. Doctor. Zainabu. Mungu anakupenda Zainabu. Haleluya. Mungu anakupenda. Amen. Tena huyu dada ana roho kikundiro ni ya kupendwa. Ana kibali. Kila mtu akimwona anampenda. Kila mtu akimwona anamfurahia. Yani kila mtu atapenda kuwa rafiki yake. Mungu anaweka kibali ndani yako. Hata kusema yako, kila mmoja atapenda ateke sikio asikie uko nasema nini. Lakini sikia nikwambie, jinsi ulivyo wewe ni mwinjilisti. Upende, usipopenda utahubiri Yesu. Na ndani ya kuhubiri Yesu kuna baraka nyingi ya maisha yako. Kuna milango itafunguka. Labda one njia. Lakini Bwana aliniambia jana nikuambie wewe. Na ndio maana nilikuwa naomba Mungu niletee naye. Amen. Hallelujah. Wewe ni mwinjilisti. Usipoteze wakati. Hapana. Usipoteze wakati. Kuna baraka nyingi utakapopiga hatua umtumikie Mungu. Tanzania watakushangaa. Amen. Haujue vitaendeka je. Haujue njia gani Mungu atapitia. Lakini Mungu atakukuta mwenyewe na utahubiri injili. Injili utaihubiri. Utapanda mandege. Utaenda huko na huko. Watu watakutafuta juu ya kenye Yesu aliweka ndani yako. Ulipokuwa mtumbo ya mama yako, Mungu alipiga muhuri kwa maisha yako kuwa utamtumikia. Amen. Yes. Ndio maana kuna vitu vingine havijawekwa wazi kwa maisha yako kwa sababu haujapiga tu. Hamua.
Mungu anamwambia Ibrahimu, toka katika nyumba ya wazazi yako. Toka. Nitoke niende wapi? Mungu akumwambia kwenye hatari. Uende tu kwenye nda kuongoza. Ibrahimu akatii, na wewe utii. Usiangalie watu watasema nini. Unajua nini Mungu alikupele ile kibali ya kupendwa? Kwa sababu kuko kitu yake, mbegu yake iko ndani yako. Mbegu ya kuhubiri. Amen. Hallelujah. Na injili yako italeta watu wengi kwa Yesu. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Mama pastor hasema Bwana wa majeshi, Mungu anasema hivi, anajua uvumilivu wako, jinsi ya ukumupatisha haya, naye atakupatisha haya. Amen. Asante Bwana. Jinsi ulimkubalisha kwa walio mbali na karibu, naye anaenda kukubalisha. Maisha unatembea kwa miguu, yatosha. Baraka ya Amen. Yes. Hallelujah. Yatosha. Baraka ya gari inakuja. Amen. Unashukuru juu ya nyumba moja. Unashukuru juu ya ile nyumba uko nayo. Na bado. Amen. Na bado. Amen. Na bado. Hallelujah. Kuna manyumba. Asante Bwana. Sio Rwanda tu, na Tanzania. Amen. Amen. Na hapa kuna nyumba ya huyu mama hapa Tanzania. Amen. Na si Tanzania tu, na huko kwenye tunaendaka kwa ndege mbali kule. Amen. Wale ambao watufanani. Kuna baraka ya. Mungu anasema anakuja kukuvika vazi ya heshima. Hallelujah. Anakuja kukukubalisha kwa walio mbali na karibu, watakutafuta. Amen. Mahana ni wakati wako. Amen. Amen. Pokea baraka. Hallelujah. Mama Mukude, Mungu agala anasema anakufurahi. Amen. Anakufurahi. Na mtumishi wa Mungu Bahati Bukuku anasema, anaimba anasema, Mungu akicheka anaachilia baraka. Amen. Sasa hivi Hallelujah. Kuna surprise Mungu anakuja kutenda kwa maisha yako. Kuna dada kuya. Kuna surprise. Kuya. Kuna surprise Mungu anakuja kutenda kwa maisha. Oh, hallelujah. Kumbatia huyu mwinjilisti ambaye atabeba habari njema kwa mataifa. Muombe, msengere. Umusengere. Umusengere. Roho imenesite. Menesa. Gomamo mama. Menesa. Ronte menesite gon. Menesite gon. Hallelujah. Dada yangu. Yo. Acha nikukumbatie. Jamani. Tupo kweli. Sikiliza mwanangu. Ronte menesite gon sai. Mipango ninayo juu yako. Mwili upatishwe kilicho chema. Rokutemeni sai konde dude sai. Hata kama unapita kwenye njia, unaona kuna njia, ujue kama niko pamoja nao. Rokutemeni sai na kuzifanya bonde. Rokutemeni sai na kuja kukukubalisha kwa ngazi ya juu. Walio mbali na karibu na waleta kwako. Rokutemeni site konde, kuna baraka zako kwa mataifa. Ninawashurutisha wakuite ili upokee baraka zako. Uko wangu, na kuja kukutendea mema, na kuja kukufurahisha, na kuja kukuchekesha. Asema Bwana asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. Waskari walipoenda nyumbani mwao, wakakuta wake zao. Unajua Bwana kama iko na pesa mumufuko, anakuwaka na cheka cheka. Hata akute kopo wala sahani chini kwenye saluni, hata sema, hata tomboka. Atasema kwa nini munaacha uchafu hapa? Simuondoe. Lakini kama ana pesa mumufuko, haikuti. Uone matusi atakutukana paka utashangali.
siku walipofika nyumbani, mama akashituka, sema mume wangu anakuja, sijatengeneza munyumba atatomboka. Lakini anaona mume anaingia, mke wangu kuja mke wangu. Baba bona anakuja na furani nini? Kuja, ikala hapa nikuambie. So unajua kama hii siku 3 sikukuwa nyumbani? Asema ndio baba. Tulisikia kama munaenda kuchunga kaburi. Ndio, tulienda kuchunga. Anaangalia pembeni, watoto wa huko hapa. Ule mwenye tulienda kuchunga alifufuka. Vile mweba na mke munapendaka kusema, nyamaza kimya, usiseme. Alifufuka. Kwani alifufuka? Ndio alifufuka. Ona pesa banatupatia juu tuseme kama hakufufuka, lakini pesa hizi amefufuka. Kamata, uza nyama, uza kitenge, uzia watoto chakula. Yesu akifufuka mu maisha yako, sharti alama zionekane na maisha yako yatabadilika. Amen. Haleluya. Amen. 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 Anasema amefufuka. Bibi akaitika akasema kweli Yesu amefufuka. Askari mwingine akaenda huko. Wote wanamke walipokutana na msoko, biko naenda na masakoshi yabo. Wabibi wa askari, mama kuya kwanza huku tuoneshe mfano. Wabibi wa askari, kuya pastor. Kila mmoja anakuya munjia yake. Huyu anakuya, kuna mama leta sakoshi, Yesu amefufuka. Leta sakoshi. Zana sakoshi yao. Kila mmoja iko naenda. Hallelujah. Tunakia kutanana sasa. Unaenda wapi? Sokoni. Sokoni. Na wewe? Na mimi naenda sokoni. Unaenda sokoni, binakuwa na mimi naenda kusokoni. Mume wangu amenyambia, niko nawaambia, sijua kama na Yesu mwenyewe alikuwa anachunga. Ndio. Amefufuka. Amefufuka. Baka wapatia pesa mingi oni. Amenipa na mimi. Ndio maana anakuja kusoko kununua. Ndio. Na wewe naye anasema na mimi bwanangu aliniambia. Huyu naye anasema na mimi bwanangu aliniambia. Sikia, maisha yako yaliyokuwa chini, hii mwaka hii sherehe ya Pasaka hii inakuja kubadilisha, inakuja kuleta njia nzuri kwa maisha yako. Haitabakia vile. Yes. Haitabakia vile. Hacha nimalizie Masai naenda. Tunasoma Kutoka. Masai naenda Kutoka sura yake ya 12 mstari wa 1 hadi 2. Biblia inasema, Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Dada yangu, unakumbuka ujumbe mama alitoa kwa ajili yako? Usikamate muzaa. Ni wakati yako inafika ya Mungu kukuchekesha na kukuvika vazi ya heshima. Hallelujah. Wakati wako inafika ya Mungu kupanguza machozi unaolia kwa siri watu hawajui. Ni wakati wako unafika utembelee kwenye tapi rouge, Kapeti nyekundu. wakupatie samani. Haleluya. Ni wakati wako. Amen. Hawa vijana wakuji, kisi muko mkui hii na ile mkui. Niko naenda kumalizia. Biblia inasema mwezi huu itakuwa mwanzo wa mwezi kwani. Utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwani. Mwezi huu kuna vitu Mungu anakuja kubadilisha. Amen. Amen. Vile vyenye vionekane Mungu anakuja kuvibadilisha. Huyu kaka iko hapa. Niko nataka kufasiria haya ambao Mungu alinipa ufunuo ya neno. Shimama pale. Sogea kule. Na wewe sogea hapa. Na wewe sogea hapa. Na wewe. Haleluya. Huyu kaka yeye iko hapa. Muachane maespasi.
anamwambia utaenda pale, kuna kitu batakupatia, maana kuna baraka yako iko pale. Utakapofika pale saa moja, ukitoka pale saa moja, saa mbili ikukute kwa kaka fulani, naye kuna baraka yako. Ukitoka pale saa nne ikukute kwa kaka fulani, hana baraka zako. Ukitoka pale saa sita ikukute hana baraka zako. Kaka anabaki hapa, anaanza safari. Karibu kuya kaka. Mungu anamwambia kuna baraka zake, inabidi aende. Umubane. Sasa wewe unaanza safari juu uende, mweye mumuzuia asifike. Asiwapite. Pigana mpaka uache, pigana mpaka uende, piganisha. Kwa sana wao utaki. Haleluya. Anabakia pale mwaka wa kwanza, hiko pale pale. Kumbe Mungu anamwandalia mwaka wa kwanza ule, mwisho wa mwaka hatapata mariashi. Mwaka wa kufuata hatapata mtoto. Mwaka wa kufuata kazi nzuri. Mwaka wa kufuata anapata nyumba. Lakini tangu Mungu alimuahidia, hiko pale kuna vitu vinamfunga asifikie yale Mungu alipanga kwa maisha yake. Pigana. Kuya utwale mke wako huyu. Iko hapa, ana mke wako, kuya mtwale. Hivyo ndivyo watu wa Mungu tulivyo. Kuna mahali Mungu anataka tufike. Ndio. Tulikutana na Yesu aliyeshinda kifo na mauti. Inabidi historia ya maisha yetu ibadilike. Kwa nini iko vile vile? Kuna vitu vinatufunga. Adui hataki tufikie baraka za Mungu kabisa. Haleluya. Lakini Bwana anasema nini? Huyu anaikala hapa tangu Mungu alimuahidia 2015 16 iko pale, 17 iko pale. Mungu aliandaa 16 awe, 17 azale, 18 apate kazi, 19 apate gari, 20 apate nyumba. Lakini tangu 2015 hakuna mafanikio, hakuna kupiga hatua. Akitaka kupiga hatua anarudia, akitaka kuenda anarudia. Lakini tushangilie neno la Bwana. Haleluya. Yesu anasema nini? Mungu wetu anasema hivi, mwezi huu utakuwa mwanzo wa haleluya. Utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Yes. Kuna vitu vinabadilika. Tunapokea kwa hii Pasaka. Tangu bali mfunga pale, Yesu anarudisha hii baraka enye ungelipata 2019, 2020, 21, 22. Leo kwa 2025 kuna yale ambao ungelipata au kupata. Yesu anavirudisha vyote kwa hii mwaka. Kwa hii mwaka. Amen. Kwa hii mwaka unaenda kupokea muujiza wako. Usiseme miaka inapita, sura ilisha kunjama. Asante, unaweza kunuka. Labda sitapata Bwana kwa sababu miaka inaenda. Sikia, kisi Yesu anasema inakuwa mwezi wa kwanza kwenu. Ni kusema nini? Baba anarudisha miaka yako nyuma. Amerudisha. Uzuri ambao Mungu anaenda kukupatia ni uzuri ya binti ambaye yuko na miaka 20. Hata kama uko na miaka 40. Ili baraka zako ngizi alikula
zote uzipokee. Kwa mwaka hii utapokea baraka zako. Hata miaka inapita, unaingia kwenye menopause. Nini mkiswahili? Ni menopause. Miaka inazidi, hauwezi ukazae. Tuna ushuhuda ya watu wengi ambayo Bwana alitengeneza. Na matrompe bakitosha, kizazi bakitosha, Yesu anarudishaka. Hallelujah. Unajua kama kumsalaba kulikuwa wamwizi wawili ambao waliuawa na Yesu. Na Yesu alikuwa katikati yao. Amen. Usikutanane na mwizi mmoja, kutanana na Yesu ili maisha yako ibadilike. Hallelujah. Kutanana na Yesu anabadilisha maisha. Yesu analetaka mambo yote yamekuwa mapya. Kama ulikuwa mtu wa kudharaulika, hauna zamani mfamilia, wakati wanaandaa sherehe hawawezi kukuita maana kuna kenye utatoa. Lakini bana Yesu aliyefufuka hatafufua mfuko wako, hatafufua sante yako, afya yako Yesu ataitengeneza. Amen. Hallelujah. Yes. Mwezi huyu Mungu anairudisha mwanzo kwa ajili yako. Yale ambao kupata 2015 kulikuwa baraka yako, 2016 kulikuwa baraka yako, 2017 kulikuwa baraka yako. Na labda ulikuwa na ahadi, Mungu anasema nakuja kutenda, lakini mpaka sasa haujaona lolote. Bwana anasema inarudia, inakuwa mwanzo wa mwezi kwenu. Hallelujah. Twende tukashimame tumuite Baba. Karibu. Acha Yesu akufurahishe. Acha Yesu akuchekeshe. Acha Yesu akutendee mema. Kwa mwezi huyu, kwa mwaka huyu, baraka zako zingeonekana, hata zitapika. Ndoa yako adui alifunga, itafunguka. Tumbo lako adui alifunga, inafunguka. Mikono yako adui alifunga, inafunguka. Kwa sababu Yesu amefufuka, ameshinda kifo na mauti. Hatutabaki wafu, hatutabaki kwenye shida, hatutabaki kwenye machozi, hatutabaki kwenye mangaiko. Yesu amefungua maisha. Hallelujah. Tunaenda kuombea wadada ambao wanahitaji ndoa. Wapite mbele, usione aibu. Wadada wanaohitaji kuolewa, inawezekana unafikiri miaka imepita, lakini kama uko hapa na huna mme, wewe pita mbele. Yesu anabadilisha miaka yako, anarudisha mwaka wako. Usijione mzee. Yesu anasema anakubadilisha, anakutengeneza, unaenda kupata mme wako. Amen, amen. Mwinjilisti, Mungu akubariki. Na yako napasha piga, napasha kuya Tanzania. Hallelujah. Bwana asifiwe. Mama pasta karibu. Pasta karibu. Kuna yale Mungu alinena nasi kwa ajili ya kazi hii. Alitupa huduma na Baba atatusaidia. Hallelujah. Sikia, msifadhaike. Mungu ajibu yake nyuma ya wakati. Hii ndio wakati. Amen. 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 Labda wewe mnajua Kiswahili mwao wanasema kesheni. Kesheni ni kusema nini? Unajua sisi wakati tuko mabinti tulikuwa grupe ya mabinti ambao tulikuwa napenda kuomba sana. Tunamulilia Mungu tukumbuke nasi. Mpaka kanisani wa vijana wakatupa jina wa kesheni. Tukipita make watu ambao wanachelewa. Pengine walishajibiliwa zamani. Siye tunachelewa, lakini tulimuona Mungu. Tulimuona Mungu kwa maisha. Dada, sikia nikupe moyo. Kulikuwa dada kanisani alikuwa muimbaji. Dada ambaye ukiangalia sura yake hakukuwa na sura ya kupendeza kama yeye. Naona nyinyi wote mnapendeza. Lakini alikuwa muimbaji, na wakati iko naimba ana sauti nzuri. Wakati benzabo biko na piga kadansa hivi, yeye iko naenda hivi. Mpaka waimbaji wenzao walikuwa na kwazika. Lakini
lakini alikuwa na neno kutoka kwa Mungu. Kukatoka mgeni kutoka Amerika, akafika kanisani, alikuwa mhubiri mkubwa. Lakini wakati alifika, anaongea na mchungaji kusema kama Mungu aliniahidia mwikainisa hii, kuna mke wako. Mchungaji akuangalia ule dada, alikuwa anaangalia wale wadada wazuri, na akawaambia mkuje siku ya Mungu mfanye vizuri, kwa sababu kuna mtu anatafuta mchumba. Ule dada akamwambia, akakuja gisi alivyo, lakini wakati kona cheza kadansi, bezabo biko naenda hivi, yako naenda mbele, sauti ovyo. Mungu akamwambia mchungaji, mke wako ule. Wakati mchungaji anamuuliza mgeni, umemuona? Sema ndio, nimemuona. Mchungaji mwenye kanisa anachunga wale wadada wazuri ambao alisema wavae vizuri, lakini mgeni akamwambia ule wa sura ieleweke. Asema ule ndio mke wako. Wali ni ule? Asema ndio. Sasa labda adui miaka ambao mungelijibiliwa, adui aliifunga, lakini neema inarudia. Mungu anarudisha. Mwezi huu utakuwa mwezi kweli wa mwanzo wa mwaka. Kuna muujiza Baba anakuja kutenda kwa maisha yenu. Haleluya. Tunaenda kuombea watu wa Mungu. Amena. Haleluya. Haleluya kanisa. Sikiliza, haijalishi unao watoto lakini huna mme, bado nafasi yako ipo. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Mimi niliolewa nikiwa na watoto 4. Bwana akanifungulia milango, akanibariki na kunipa mume mzuri. Haleluya. Kwa hiyo Bwana anaposhuka kutengeneza, angalia unao watoto wangapi, angalia umri wako. Yeye yuko tayari ili atende juu ya maisha yako na aweze kujichukulia utukufu. Usikae eti kwa sababu umezaa. Amen. Karibu. Tutakupatia nyimbo unikumbuke Baba unapowadhuru wengine. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba, umewita wamama hawa, mabinti hawa na wanawake hawa, ni kwa sababu wako na haja ya kuwa na waume zao, na neno lako umejifunua kwa ajili ya mtumishi wako ambaye kupitia neno lako Roho Mtakatifu amesema pamoja naye kwamba hawa mama waliokuwa mbele hapa, Baba, nenda kwa wanaume, japo wanafikiri miaka imepita, japo wanafikiri Yesu umemsahau, lakini Yesu naomba kubariki, unikumbuke, usinipite, usinipite. Yesu naomba usinipite.
Wazazi wetu sasa tunayang'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunaachilia moto kwenye upepo, kwenye upepo, kwenye upepo, kwenye upepo, kwenye upepo. Tunaachilia moto kwenye hali ya hewa, tunayovuta kuanzia sasa. Yale ya moto, yale ya moto, yale ya moto, yale ya moto. Ikateketeze, ikateketeze, ikateketeze kwa jina la Yesu. Yes.